بسم الله الرحمن الرحيم. حمد شكر زمجم لا تزيم مستحقين هوب حياتي خارب موت شارب حقي نره وجاج بالي أوريت ممالي زنجلاكي كرناه رحال دنيا نيرنا لسر باقي Mzazi watu komori leongo denzo vati na shaki Urunga mahu parata mahata hunjia na hamaki Matozi ya hufikiza kayomuneze huzuni zibaki Zanda bala masimu ya hawakisha almarhumu sheki Urasim jasiri hahabili usawa hano siwasiki Hanzari adili rilelesha hatushika yehobaki Mwananti haluhu hawala watani uje ubariki Asrilani kajavuka aribo hakana taharuki Sultani msubuti hata wala ngwanzo hale ya baki Haridi za ho uhuru ngweye mauti na imlahiki Jauhari kali ya hatu izu sazaha ofalaki Marahaba mguriba sheya hebe ya ema vaya kaki Mba madini demfa umekomori pia wa mafiki Haparanya mwendo mwema waho wanye pia wa sabiki Shujai kanji ya khofu adui hasubuti hamfaliki Amini kabudene ya tubonze rangu ye ya tamalaki Hikima ya hehone sarenda hinyeri dai ya tuhaki Ishondo shwaba hashamu isoma ore ya tuhori diriki Beramu ya tuipepe ya ojina la mwinyi khaliki
simu ya mtume ihola jumi yotare khaibaki. Nge mwambo yenda suluhu mbeba wa uzima na faruki. Masiwani ya tuhinji damu ya heisali ya ibaki. Unawirisha mbeni hama hame kwa wona taufiki. Unosiza emitede huhuishe mitambu bomaliki. Saruma ya mwinyi hazi hasomesa wenji walona baki. Hendera ya jeneza junga haroli wa yedaraki. Masiwa ya dili ya mbeni haringuzo hafariki. Wakomori wa shemeza wanyangwi na mridiriki. Bo wa ashira ba mwana kadhalika na bo wa fariki. Shibira msamaha na upole makini hutamasaki. Imamu salani hafidhu al-Qur'ani haruma imsaki. Gamombo unde radhibo mhaji hawinji huzaki. Urumu bati na shari kujafunga mnyoha politiki. Gasim shibani jimla nwabasi ya saya hoya haki. We shahidi mujahidi uzadembe boya hoya misiki. Watoni ya mwanze mjomenda we haraka hufariki. Dombe kabaka jihule la khasabo wa imnafiki. Kana mnyaweti mkaribu itonda inu fedhalaki. Riti msame hata riti msami nari mfariki. Riti msiri gume igume hariti miziririki. Yenye masikini wana watu wa wasira miliki. Allahu hawa salitisha bonde suli hawa kiki.
si waruma wa mguri tiregono nariti mshiriki. Narisili muri swibiriri mali e manzari shitaki. Ililo shangu shinu tibaki davo hafura isitaki. Gamushi ori fikiri ezizingiri za sirabaki. Rehema amani za mtumeno wa hetambwa wimaki. Kisha mguri rehemu nasino wana hatu khasataki. Rehema amani za mtumeno wa hetamba wimaki. Kisha mguri rehemu nasino wana hatu khasataki. Rehema amani za mtumeno wa hetamba wimaki. Kisha mguri rehemu nasino wana hatu khasataki. Salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.